Hii wiki jana tumeona vijana wameongea. Jana wameongea kwa vishindo. Na ningependa sana niseme kwamba saa zingine sio lazima. There are times when you must not be right. There are times when you must allow others to win an argument. There are times when you must also give room to let others talk. And that's why mimi juzi namheshimu sana bwana speaker. Namheshimu sana rais wangu. Lakini Wakenya wanasema kwamba hawataki ushuru iongezwe tena. Na ningependa sana viongozi kwamba saa zingine hata kama sisi tuko na ukweli tuwaachie pia wananchi wawe pia na usemi wao. Kwamba mwaka huu wanasema mwaka huu hawataki ushuru iende juu kidogo. And that's why I want to request those who are concerned that this is not the time for economic fragmentation. This is the time for economic consolidation. This is not the time for fiscal ping pong. This is the time for fiscal predictability. Tungependa sana wakazi wakuje Kenya hii. Tuwezi tukawa tuna change tax system every year. Leo ujui ushuru ni ngapi, kesho ujui ushuru ni ngapi. Wanajiita Gen Z. Hawa vijana ukiangalia they are so organized. I'm just advising our government. You better listen to these young people. If you didn't listen to us, sikiza hawa vijana. Wako na message very powerful. Na sisi tunataka kuona nchi yetu ikae pamoja. We want to see the leadership that will listen more than they speak. We want to see when the Kenyans say no because they are bosses, tusikize bayo maoni yao. Sindio? Hata sisi tukiwa bunge, kuna vitu singine, tukiangalia inaenda kufinya wananchi sisi tunaweka kando. We must speak for our people. Because you have sent us to represent you. And when we are there, our voice is your voice. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo tunakupea mheshimiwa nabii, mheshimiwa ukweli wewe ume... Vijana wa Gen Z, umetuonyesha kwamba nchi ya Kenya ishikane pamoja. Uongozi, ukipewa ofisi usichukue kama ni mali ya baba yako. Chukua kama ni mali ya umma, wewe umekuwa trusted uilinde. Kwa hivyo we must trust na speaker, wewe umeonyesha huo umoja na uKenya wakati umekuwa naongoza sisi katika mswada wa fedha. Heko kwako, tushikilie sisi pamoja, tusimame pamoja. Kwa hivyo mimi nitasiti kuwaomba na hawa viongozi. Me, I'm ready to walk this journey with all of us. Hatuwezi kuacha mtu nyuma. Hata wale wanapiga kelele, nitatuma hawa viongozi watafute wawalete. Tuambie mumepotea njia, rudi nyumbani. Ndio tutembee pamoja. Hata nyinyi ndugu MCS, me I have tremendous respect for you and I'll work with you. In every way possible, ili tuweze kutembea. Makanisa, nyinyi wa kuweka wangu, mimi namuomba tu kitu moja, maombi yenu. Tosha. Na nataka niambie mheshimiwa speaker na mheshimiwa ni makubwa sana. Na naomba tafadhali wazee.